Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nataka kidogo tuzungumzie juu ya imani fulani ambayo mara nyingi ndugu zangu, watu wa Kigoma, watumishi, wana maombi mmekuwa nayo, na natamani tuangalie sana kwa habari ya maombi na maombezi. Maombi na maombezi. Kabla sijaendelea, nikupe ushuhuda. Kuna mahali fulani tuliwahi kwenda kufanya huduma, mimi na timu ya wana maombi. Sasa tumefanya huduma, nguvu ya Mungu ikaonekana kwa viwango vya ajabu sana, lakini ilitokea kuna mtumishi mmoja alikwenda kumwombea mwanamama fulani ambaye alikuwa amesuka nywele yake vizuri sana. Sasa akaanza piga pepo, piga pepo, piga pepo, piga pepo, ola, piga pepo, ola. Akatumia njia zote, ola. Akachukua na Biblia akamwekea kichwani, ola, ikashindikana. Sasa akasema nahitaji wakina mama waje hapa. Akasema hizi pepo zimejificha kwenye nywele hizo suka. Watu wakaanza kumfumua yule mama wa watu maskini. Wakaanza kumfumua, wakamfumua. Kitu chote ikabaki kimesimama, nywele zote zimesimama. Sasa tukajua kwamba sasa kwa kuwa nywele zimefumuliwa, sasa hapa ni fire moja, pepo chali. Ndugu yangu akakoma nalo, ola. Koma nalo, ola. Koma nalo, hapana. Sasa jambo hili ndio limenifanya mimi leo nije tuzungumze kitu ambacho ni cha muhimu sana. Eti unahisi kwamba nguvu ya Mungu inaweza shindwa kumtoa pepo aliyejificha kwenye nywele? Pepo aliyejificha tumboni anaweza katoka bila kung'oa tumbo. Pepo aliyejificha kwenye mkono anaweza kaondoka bila kukata mkono. Pepo aliyesababisha matatizo ya macho unaweza kumchomoa na akatii na akaondoka na mtu akabaki anaona vizuri bila kuchomoa macho. Pepo aliyejificha kwenye masikio, ameziba masikio ya mtu asisikie vizuri, unaweza akapiga faya moja, ile pepo akazibua masikio akaondoka. Vipi leo pepo ashindwe kuondoka kwa sababu ameng'ang'ania kwenye nywele? Kuna uhusiano gani kati ya nywele na jumba la mapepo? Sitaki kuamini kwamba nywele ni jumba la mapepo, hapana. Lakini tujiulize, kwa nini pepo akiwa mguuni, akiwa mgongoni, anaweza kubanduka tu kwa namna yoyote bila kubandua mgongo, lakini kwenye nywele ikalazimika watumishi wa Mungu wamfumue maskini ya Mungu, mama wa watu? Sasa nataka tujifunze kitu hapa ambacho kitatusaidia. Kama na Biblia ukifungua kitabu cha Luka sura ya 10. Luka sura ya 10 utakutana na injili ya Yesu. Wakati ambapo Yesu aliwatuma watu 70 kwenda kuhubiri injili. Katika huduma ya watu 70, Yesu aliwaambia yafuatayo. Luka 10:19. Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Unapotumwa, unapokuwa na special mission, unakwenda kuhubiri injili, unakwenda kuhudumia watu, lazima utambue kwamba Yesu unayemtumikia, kwa kuwa unamwamini na amekutuma. Usijitume tafadhali. Kama umejituma mwenyewe, utaenda kufumua watu nywele, utaenda kufumua nywele za watu. Kama kweli Yesu amekutuma kwenye kazi, unakwenda kuhubiri injili, unakwenda sio kufanya nini, unakwenda kufanya semina, lazima utambue kwamba umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule adui. Kazi za adui ni zipi? Kuwafanya watu waishi kwenye mateso, kuwafanya watu
wakose amani, kuwafanya watu waishi katika nyakati ngumu za magonjwa na matatizo. Hizo ni kazi za adui. Sasa ukishindwa kutambua mamlaka hii, kesho utawaambia watu mkateni kucha zake huyo. Pepo ameng'ang'ania kwenye kucha. Sio, haiko hivyo. Labda nikukumbushe. Unakumbuka kisa cha Paulo na Sila wakiwa gerezani? Walipokuwa wakiimba kwenye gereza lile, Biblia inasema nguvu ya Mungu ilishuka ikatikisa misingi. Sasa niambie, nguvu ya Mungu ishuke kweli? Pepo aliyekaa kwenye nywele tu. Be careful. Kuna mambo ambayo watu wanalazimika kuanza kuyaamini, ambayo kimsingi nguvu ya Mungu haiangalii sura ya mtu. Nguvu ya Mungu haiangalii cheo cha mtu. Nguvu ya Mungu haiangalii makeup, haiangalii sijui mtu amevaa suti gani. Ikisha shuka tu, kama uko vibaya inapita na wewe inafyeka. Mimi ndivyo jinsi ninavyojua. Na hakuna pepo anayeweza kustahimili mahali ambapo kuna nguvu ya Mungu hata siku moja. Hakuna imani potofu kwa wewe unayefanya, bila kujali nafasi yako, bila kujali unanifahamu, bila kujali wewe ni nani, ni mchungaji, don't care. Lakini kama una imani hiyo kwamba nguvu ya Mungu inaweza kushindwa kumfungua mtu kwa sababu amesuka, kwamba pepo ameng'ang'ania kwenye nywele, kwenye visuko, ndugu yangu, bado imani yako iko chini sana. Bado. Na mtu akikuuliza kwa nini, utakosa majibu ya kumweleza. Kwa hiyo nataka uelewe, ukishindwa kutambua mamlaka ulionayo, matokeo yake ndio hayo. Mwingine naye akasema yuko anafanya huduma ya deliverance, huduma ya kufungua watu waliofungwa kwenye vifungo. Yule bwana akakutana na kisiki, pepo lile. Akaanza kwanza akasoma vifungu, hola. Akachukua maji. Leteni chupa la maji hapa. Akainua yale maji juu. Akayaombea, akachekesha juu. Akatupa hivi, hola. Nasema hapa mambo ni kikubwa. Imani. Tumeingiza vitu vingi sana kwa sababu ya kuwa na imani fupi, kuwa na imani mbovu, imani ambayo haina ukamilifu. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikueleze, kama umemwamini Yesu na Yesu ni Bwana na yuko ndani yako, unapokwenda sehemu yoyote. Hawa 70 Yesu aliwaambia hivi, nisikilize. Yesu aliwaambia hivi, Luka sura ya 10, tushuke kidogo. Sura ya 10 mstari wa 9. Baada ya kuwa Yesu amewatuma, akasema mkifika kule, wale 70 sasa amewatuma kwenye kazi. Mkifika kule, cha kwanza mle na kunywa. Pigeni misosi yao. Lakini sio misosi tu ya bure. Unaweza kuwa ni mtumishi unapenda kula sana, lakini hauna impact yoyote kwenye hiyo familia. Watumishi wengi tatizo leo mnapenda kula mno, lakini nguvu ya Mungu hola. Sikiliza, wale 70 waliambiwa kuleni vya kwao, kunyweni vya kwao, lakini kuna action iko hapa. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Unapokula sadaka za watu, unapoletewa sadaka, unapopokelewa vizuri, unachinjiwa kuku, unachinjiwa sio vitu gani, jua unayo kazi ya kuwaponya wagonjwa, watu wenye changamoto kupitia nyumba ile. Mtumishi wa Mungu nakaribishwa, tunafurahi. Walinikaribisha vizuri sana. Walinipokea, wagonjwa walibakia kuwa vile vile. Watu walibakia matatizo yao vile vile. Wewe nitapeli. Sehemu yoyote ile ambayo Kristo aliwatuma wanafunzi wake, cha kwanza kuleni na mnywe, na baada ya hapo kama kuna wagonjwa pale, dhihirisheni mamlaka mlionayo. Waponyeni. Na sio jambo la kusema kwamba Mungu Baba na kuomba umponye binti huyu. Umekosea, umeomba vibaya. Tumepewa mamlaka. Elewa mamlaka ulionayo. Mimi nikimsikia mtu ananiombea nasema Mungu naomba umpatie. Mungu naomba umponye. Manake wewe una kitu. Huna nguvu yoyote. Mungu naomba umponye, unamwamrisha Mungu. Umepewa mamlaka. Kama umejipeleka sawa.
Lakini kwa mtu yeyote ambaye ametumwa na Mungu, ametumwa na Kristo kupeleka kazi mahali, tembea kwa ujasiri. Pepo aingie kwenye mguu, chapa. Aingie kwenye kichwa, fyeka. Aingie mgongoni, fyeka. Aingie kwenye kucha, fyeka. Aingie kwenye mkoba, chapa. Aingie ajibanze mlangoni, tandika. Ajibanze sijui kwenye simu, chapa. Usishangae pepo anaweza kuingia kwenye simu. Kuna mkutano mmoja, yule mwanadada alikuwa wakati anaombewa, ilionekana kwamba nguvu ya Mungu imepita na simu yake. Kumbe ile simu ilikuwa ni simu ya majini. Simu ya majini. Watu walianza kuomba, nguvu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu ikamsemesha yule mtumishi. Akasema, "Leteni simu yake, leteni pochi yake." Mama yangu. Aliposema leteni pochi yake na simu yake, yule dada walikuwa wamemshika watu wawili, ilibidi watu 10 wasogee pale. Kwa sababu kuna namna ambavyo ile simu ilikuwa inatumika katika ulimwengu wa roho kupoteza hatima ya dada. Kwa hiyo pepo ikiingia sehemu yoyote, kwa mfano akiingia kwenye sikio, usiseme kwamba mkateni masikio yake. Chapa tu. Inachochapwa ni pepo. Pepo akiingia kwenye kichwa, sijui kwenye ubongo, sijui kwenye utumbo, sijui kwenye vitu gani, chapa pepo, chapa fyeka mpaka zikubali. Mimi naamini hivyo. Hakuna pepo aingie kwenye mti tamfyeka, pepo aingie sijui kwenye nini tamtandika, ainame akae juu ya mti tamchapa, alale chini tamlalua kwa namna yoyote ile. Aingie kwenye kabati atapigwa, aingie kwenye redio atapigwa. Hakuna kitu kinachoweza kuzuia nguvu ya Mungu kwa mtu wa Mungu wa kweli. Yesu akawaambia wale 70, "Ponyeni wagonjwa." Wewe ni mtumishi, unafurahi kupokelewa vizuri, lakini hauna impact yoyote. Unafurahi, unakaa kwa watu, ni mtumishi wa Mungu, unakaa kwa watu zaidi ya wiki nzima. Watu wanufaiki na chochote. Hata kuomba tu ibada ya usiku, mtumishi wa Mungu una muda huo. Sio. Biblia inasema tutatambulika kwa matunda yetu. Kama tumembeba Kristo, lazima tutambue kwamba tumetembea na mamlaka kubwa. Tunapokanyaga sehemu yoyote ile, tunaonekana ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nataka nikueleze, wewe ni mwana maombi, ni nani, ni mtumishi yoyote, unayo mamlaka. Hatuhitaji kujua sana shetani amejificha wapi au pepo amekaa wapi. Amekaa kwenye kiuno, mnyoshe. Amekaa sijui kwenye mikono, tandika kwa namna yoyote ile unavyotaka wewe. Kwa hiyo kwa mamlaka hii ambayo Yesu ametupatia, unazikanyaga kazi zote za adui bila ya kuwa na huruma yoyote. Kwa kusema hivyo basi, nayo mengi sana ya kuzungumza. Nikukaribisha siku ya leo, tutakuwa na ibada ya mkesha mzuri. Mkesha ambao utaambatana na miujiza na ishara. Na sasa hivi nadhani watumishi wako na kooa wanaendelea kujipanga, wakiendelea kupasua mawingu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nguvu ya Mungu leo inatembea hapa Mwanza. Kwa kusema hivyo, mimi niseme asante sana. Naamini ukijua mamlaka ulionayo juu ya jina la Yesu, juu ya damu ya Yesu. Lakini pia Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu. Hivi unajua Biblia inaposema kwamba kuomba vibaya maana yake ni kuomba bila kulitaja jina la Yesu. Wakasema salamu Maria, umejaa neema. Kama mwisho wa siku ulitaja jina la Yesu, umeomba vibaya. Sawa, unaanza na sala yako vizuri, ni dua nzuri sana, lakini usipomtaja Yesu, hakuna namna yoyote ile. Kupitia jina la Yesu kila goti linapigwa. Kupitia jina la Yesu kuzimu inatetemeka. Kwa maana hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo kama si jina la Yesu peke yake. Asante sana. Mchungaji wako ana jina zuri, mtume wako ana jina zuri sana, nabii wako ana jina zuri sana, lakini ukiomba maombi yoyote yale bila kuweka jina la Yesu, ndugu yangu, ni sawa na mtu ambaye alikuwa akipiga story. Nakupenda sana, karibu sana, tambua mamlaka ulionayo. Sisi ni washindi, tunatembea kifua mbele kwa sababu tunaye kamanda ambaye ni Yesu. Yeye aliyeweka huduma hiyo, akikutuma mahali, jua una kazi ya kuwaponya watu. Wewe una kazi ya kuwaponya watu. Mimi nina kazi ya kuwaponya watu. Lakini unaweza kusema, bwana wewe nani unapiga story? Sikiliza, kama kuna mtu yeyote ambaye ana changamoto
changamoto na amesukwa, yuko Kigoma, tafadhali wewe niletee mtu huyo. Haina haja kufumua nywele zake, ni dakika 2 tu, nguvu ya Mungu inamsambaza. Pepo aliyoko ndani ya kile kichwa, ndani ya huo mwili anasambaratishwa, kwa sababu miili yetu sisi ni hekalu la Kristo. Asante sana. Goodbye. Have a nice night. Amen.